Na mtazamaji, umekuwa ukisikiza anashid ya Bwana Rashid hapa. Umeimba anashid yako kwa lugha ya Kiarabu. Naam. Watazamaji wengine pengine hawafahamu, tuelezee ulikuwa unaimbia nini na ilikuwa nasaha ni ipi hapa? Katika anashid hii ilikuwa nazungumzia manake kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia au atakujalia, basi ndicho ambacho kwamba kitakufikia. Kila ambacho kwamba hakukujalia Mungu, basi hakiwezi kukufikia. Sasa likuwa na toa nasaha hii kwa Waislamu, ikiwa mtu pengine hali yake pengine si mzuri, ona akaona mwenzake pengine hali yake ni mzuri, akayualilia yatamani kile cha mwenzake. Kwa hiyo nimetoa nasaha hii kuwajulisha waumini Waislamu ya kuwa alladhi li ghayrika la yaslu ilayka la yakthur hammuka ma qaddara yakunu, kila ambacho kwamba si chako basi hakiwezi kukufikia. La yakthur hammuka, isiwe yani isikithiri hamu yako kutamani vitu ambavyo si chako. Ma qaddara yakunu, Mwenyezi Mungu kila alichokadiria ndicho ambacho kwamba kitakufika. Kwa hiyo nikaweza kuitoa na shidi hii ili iwe ni kama message kwa Waislamu. Na katika kutunga nasheed zako, changamoto gani mnakaribi? Maanake kuna gharama za muziki, gharama za kurekodi. Changamoto mara nyingi napata katika kurekodi. Kwa sababu sisi kama mimi sina studio yangu, kusema nikijisikia mwenyewe nikitunga naingia na nikitunga kasida, nafaa kwenda kwa studio na producer nafaa kulipwa na nini. Sasa katika hiyo ndo tunapata changamoto, kwa sababu hata hizi nasheed tunaimba hatuimbi kwa kuwa ni kipato tunapata kichegeo utume, la tunaimba kwa mapendeleo, maana yake kwa kuwezea Uislamu na nini. Ndio nakuta changamoto sana tunapata hapo katika kwa hivyo hamuziuzi pengine ama watu kununua ama kwa YouTube vile kuwalipa? Hapana. Hatufanyi hivyo. Ndio kwa maana mara nyingi tunahangaika katika kwa sababu hairegeshi pesa. Ndio ingekuwa tunafanya tunauza na nini inaregesha pesa kidogo, ingekuwa ni usahali katika kurekodi anashid zingine. Lakini haziregeshi, ndio tunapata uzito sana tukitaka kurekodi anashid zingine kwa sababu zinatakana pesa. Na hapo ndio changamoto kubwa sana. Na nasikia kuna wengine wana muziki wa kawaida ambao wanawavuta muwe pamoja katika kutoa nyimbo hizi na nini. Kuna WCB wale Tanzania, kuna wale mwimbaji maarufu anaitwa Diamond. Wamejaribu kuwavuta takriban kama watu wawili hivi, akiwemo ndugu yangu Nasri pia ameenda kule, lakini wamesema kuwa wamezumbua website fulani hivi wanataka tuweke kasida pamoja. Hata mimi pia wameniita, lakini bado nalifikiria hilo swala. Nalifikiria kwa makini, alafu ili nijue vipi kama nitaenda kama sijaenda, lakini kwa sasa bado nawaza. Sheikh Abu Hamza, tunazungumzia masala ya Ramadhani, lakini jambo la muziki pia ni muhimu katika dini. Kuna mipaka nafikiri, kuna masala ya ambayo huwezi kuvuka katika muziki. Ushairi pengine waweza kubalika kwa kiasi fulani, anashidi za kubalika. Sijui kwa ufupi labda utupe kidogo. Wallahi yani kitu chochote kine ambayo ni mambo ya ku ya lahu yataka pia yawe na limit katika Muislamu, kwa sababu Muislamu ataka nawe ni mtu serious katika maisha yake. Tu kwamba kumfikishia message mwanadamu unaweza kumfikishia kwa njia nyingi, na hii ni usanii pia imekuwa ni jambo ambalo nao ni moja katika njia ya kufikisha ile message. Lakini tukiweza kujaribu kutoa ile midundo ndani yake ikawa ni sauti mzuri tu, ingekuwa kuna usalama zaidi kuliko kutia midundo ndani yake. Lakini ndio sasa wale ahlushani wenyewe ndio wanaojua zaidi. Sisi BBC si fani yangu zaidi ni mambo ya malezi ya watoto. Ndio mimi nabobea katika mambo haya. Kwa hivyo huko labda wale wenye fani wenyewe wafikirie kwamba wakiweza kufanya pasina kutia midundo ingekuwa vizuri. Lakini tukirudi kwenye masala ya somo, kuna kule kujikataza wanadamu ndani ya mwezi wa Ramadhani mambo fulani, mfano uvutaji wa sigara, mfano miraa, mfano ndugu zetu wa kike kuvaa
unacho utastajabu nje ya Ramadhani uwezo katembea na Nairobi ukaona watu kwenye reception nini humtafautishi huyu ni Amina au huyu ni mwingine lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani ukapita sehemu ile ile ukaona kumbe huyu alikuwa unaona kila siku alikuwa kila siku nikimwona ni jene nikifikiria ni hayupo si katika sisi lakini ni katika sisi. Sasa hapa kuna swali ambayo nataka hawa wote wajiulize. Yaani unamdanganya nani? Unamdanganya nani? Kama umeutukuza mwezi wa Ramadhani, je, kumtukuza amri ya Mwenyezi Mungu si aula zaidi? Kabisa, ndiye aliyeumba mwezi wa Ramadhani. Ndiye aliyeumba mwezi wa Ramadhani na amri ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko kwako katika siku zote. Ana kulli almu'minina yahfuzuna min absarihinna wa yahfuzuna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba waambie waumini wafunge macho yao watizame wasitizame vivi ambavyo ni haramu na wajistiri. Kulli almu'minati yahfuzuna min absarihinna wa yahfuzuna furujahunna wahifadhi aura zao hasa mwanamke kwa sababu zile fitna nyingi zinakuja katika ku pia pale anapojiacha hijabu yake na wakati anapovaa hijabu anapendeza. Tuje upande mwingine, hawa wenzetu ambao wanaacha merungi mpaka wa Meru huwa wakilalamika ndani ya mwezi wa Ramadhani wakiomba wewe wakiomba wanaomba leo ingekuwa dua yao yatakabaliwa, maana kwao waomba Ramadhani itoke haraka maana biashara inaharibika sana. Sasa wenzetu, wewe umeweza kuacha merungi siku 30, kwa nini usiweze kuendelea? Wale wenye kuacha sigara kutoka asubuhi anaacha kutoka wakati wa daku takriban masaa 13 anaacha sigara. Lakini akifua wengine hufungua mwadhini hasa badala ya kutumia tende au maji aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yatafungua na sigara. Yaani ungejiuliza nafsi yako kwamba mimi kwa nini nafanya hivi? Kwa nini nisibaki katika mstari wa sawa? Kwa nini nisiwe na istiqama? Kwa nini nisimombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyoniwezesha mchana kutwa wa Ramadhani sikuvuta? Ndani ya mwezi wa Ramadhani nimevaa hijab. Ndani ya mwezi wa Ramadhani nimeacha kula marungi. Kwa nini nisiweze kuendelea? Ni kwa muombe Mwenyezi Mungu akanipa taufik nikaendelea katika kufanya mambo mazuri na sifa nisikurubie mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hili ni jambo muhimu sana, ni janibu moja katika jawani, lakini hili linapatikana ikiwa mtu ana takyimu ya ile ibada zake. Yaani wewe ukifanya ibada kisa unajitathmini. Kweli. Yaani athari ya siku mzima iliyopita kumepatikana athari gani kwangu mimi? Hasara gani nimepata? Faida gani? Faida gani nimepata? Na katika faida ambazo zatakikana ni kwamba ni imani yako ni lazima iongezeke. Akhlaki zako pia uzirakibishe. Maana yake ile miezi 11 imepita, huu mwezi mmoja tumewekewa kama stop over mtu kujiangalia nafsi yake na kujirakibisha ili apate nguvu ya kuweza kupambana na miezi 11 itakayokuja. Lakini ikiwa mtu hakufanya hivyo atakuwa amepata hasara. Yaani imeingia mwezi wa Ramadhani, umeingia mwezi wa Ramadhani na umemalizika mwezi wa Ramadhani na yeye hakupata faida yote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kweli kabisa. Nama Rashid, katika masuala haya kama alivyogusia Sheikh Abu Hamza, ana shida ama katika nyimbo na mashairi ni miongoni mwa zile njia za kutoa ujumbe kwa Waislamu. Pengine sasa hivi mngetaka usaidizi gani, pengine kwa serikali ama kwa viongozi wa Kiislamu pia wawasaidie ili muweze kuendeleza njia hii na kutoa ujumbe kwa Waislamu unaofaa kwa njia ambayo ni thabiti zaidi. Usaidizi ni mwingi sana ambao kwa matotaka waso kupitia kwa masala ya kurekodi. Tuomba kwa Waislamu wale ambao kwamba wana uwezo na nini uweze kutusaidia ili iwe ni rahisi kwetu sisi. Tukipata hivi vifaa vya kurekodi studio na nini, basi kila kitu kishakuwa rahisi kwetu sisi. Hata vifaa vya kamera zile kama kushoot video na nini, hivi ndio mara nyingi huwa vinatusumbua sana. Lakini tukipata wadhamini ambao kwamba wataweza kutusimamia kwa upande huo, basi message kufikisha kwa Waislamu itakuwa ni kazi rahisi sana. Mshajaribu pengine kujaribu kuzungumza na vituo vya Kiislamu hivi vya redio, vya TV ambavyo pengine waruhusu mtumie vifaa vyao kama hivyo? Hapana. Isipokuwa tu usaidizi uko katika stesheni. Mara nyingi huwa wanatusaidia kama Radio Rahma, Radio Salam,
Islamia TV, hata hapa K24, African TV pia wanatusaidia katika kuchezesha zile nasaha ambazo kwamba tuzipeleka kwa Waislamu. Lakini kwa upande wa masala ya kurekodi na mengineo na nini, hatujapata usaidizi wote. Matatizo. Asishaba.